Jarida la Foreign Policy limekuja na makala isemayo kwamba Marekani kamwe haitoweza kuipigisha magoti Yemen. Wamarekani hawatoweza kuwashinda Wahouthi wa Yemen. Ni moja kati ya makala ya uchambuzi iliyoandikwa katika gazeti la Foreign Policy la nchini Marekani, ambalo limesema kwamba ndege za kivita za Donald Trump hazitoweza kukabiliana na wananchi mashujaa wa Yemen, na kuongeza kuwa Yemen si nchi ambayo Marekani inaweza kuishinikiza au kuilazimisha kukubali matakwa yao kupitia mashambulizi ya kijeshi. Jarida hilo la Marekani limekiri pia kwamba kundi la wapiganaji la Wahouthi linafanya mambo makubwa na linajitegemea, ingawa lina msimamo mmoja na Iran na linaunga mkono taifa la Wapalestina na kupambana na Marekani na utawala wa Israel. Gazeti hilo limeandika, tishio la Wahouthi dhidi ya utawala wa Israel limepata nguvu tena kutokana na kuporomoka usitishaji vita huko Gaza. Uchambuzi wa jarida hilo la Marekani umezungumzia pia uwezo wa kidiplomasia na wa mazungumzo wa wapiganaji wa Kihouthi na kufanikisha kwao kuunda mtandao na uhusiano mkubwa na nchi zingine, ikiwa ni pamoja na Russia na Uchina, na imesisitiza kwamba hakuna uwezekano kabisa wa kuweza Marekani na washirika wake kuwashinda wa Yemen kupitia mashambulizi ya kijeshi. Inafaa kukumbuka hapa kwamba mwaka 2019 Wahouthi walishambulia na kusambaratisha miundombinu ya mafuta ya Saudi Arabia na kufanikisha kuzima nusu ya uzalishaji wa mafuta kwa muda wa wiki 2 hadi 3, lakini pia iliushambulia Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kutumia drone na makombora yaliyopiga shabaha kwa usahihi na ustadi mkubwa. Mafanikio hayo ni muhimu sana kwa nchi ambayo imewekewa vikwazo vya kila upande na haipati msaada wa kimataifa wa kijeshi. Marekani ilitazama kwamba huenda Iran ndiyo mtoaji mkubwa wa silaha kwa ajili ya kundi hili la Yemen, kundi la Ansarullah. Lakini wa Yemen wamesema wanajitegemea wenyewe na wanazalisha silaha zao wenyewe, licha ya kwamba tafiti za Marekani hazikugundua ni maeneo yapi ambayo yanazalishwa silaha za Wahouthi. Hata hivyo, ndege za kivita ambazo Marekani wamezitumia zimeonekana kutofanikisha malengo yao, licha ya kwamba Donald Trump, rais wa Marekani, ameapa kupambana na wapiganaji hao wa Kihouthi hadi pale watakapohakikisha kwamba wanachana na mashambulizi dhidi ya meli za Wamarekani, lakini pia meli za aina yoyote zenye mshikamano na watu wa Marekani. Kadhalika, katika kipindi hichi kundi hili la wapiganaji wa Kihouthi wameendelea kufanya mashambulizi, na wakati huu wanaushambulia sana uwanja wa ndege wa Israel pamoja na manowari za Marekani ambazo wanazipiga kwa makombora. Msemaji wa jeshi la Wahouthi ametangaza kwamba mashambulizi yaliyofanikiwa dhidi ya uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko Tel Aviv, mji mkuu wa utawala wa Israel, na pia dhidi ya manowari za kubeba ndege ile ya Harry Truman ya Marekani katika Bahari Nyekundu wamezishambulia vikali na kwa mafanikio makubwa. Kwa mujibu wa televisheni ya Al Masira, Brigedia Jenerali Yahya Saree alitangaza katika taarifa yake kwamba wanajeshi wa Yemen wameupiga kwa makombora uwanja wa ndege wa Ben Gurion kwa mara nyingine tena, na hii ni mara ya 3 tangu kuanza kwa mashambulizi walioyaanzisha huko Tel Aviv. Ni shambulizi ambalo wanasema limefanikiwa vizuri, na wamepiga pia makombora katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu, ikiwa ni pamoja na Jaffa huko Tel Aviv, lakini pia makombora mawili ya balistiki yalipigwa katika eneo la Zulfikar na ni kwa kutumia makombora ya Palestine 2. Kwa hivyo wakati huu wa Yemen nao hawako kimya, wanafanya mashambulizi katika pande zote. Kwa maana hiyo wanapigana katika maeneo mawili. Kwanza wanaipigania Palestina dhidi ya wapiganaji kutoka IDF kwa maana Israel, lakini wakipambana na Marekani ambayo ndiyo inayotoa msaada mkubwa kwa ajili ya Israel, na wenyewe wanaamini kwamba kuna siku moja watashinda katika vita hivi na wamejitolea kwa ajili ya mapambano. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.